Il est pregnancy. Pregnancy kid. Et à coup. La sous-sous est vue. Il m'a fait un petit subir, guys. Sijui kama mtaona. Sasa nilichora komboko usuri ya juu kuona. Tunaonekana kweli? Ah, ndio hiyo sasa guys, mimi nilichora kama ya red. Usuri ya juu kuona. Bora naona vitu mbili. So guys. Nimekata zitengeno. Kana watch. So. Taka kumdanganya mbegu. Pregnant. Karuke, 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 karuke. Alafu nimwambie babe tuone sasa Mungu wake. Alinde huyo mtoto wako kwa tu. Sasa Mungu anaenda kulinda minyoo guys. Lakini mimi alipika uso. Sasa Mungu analinda minyoo. Mwambie babe omba. C'est bien que mes chambres aient pu tourner tout en charge. Sijakwambia bebu, hebu uruka kidogo nikwambie. Ah, mimi si ukaruke wewe. Sasa si uruke nikwambie. Afungi mlango. Hatufungi sahii ngao. Nyamaza, ukiona kitu usema. Kitu gani? Hakuna Silas, hakuna kitu. Sasa nitakupea basi pesa yako. Tunacheza fieta. Hata roho unafurisa. Sasa uruke nikwambie. Acha nichukue soda yangu. Soda nini? Bibi sasa wewe unakunywa soda ovyo ovyo. Ruka nikwambie kitu. Sasa si uruke. Sasa thank you kwa
Ati, yupo fanya hii. Aya vilele sana. Suru karuke. Yupo napiga na wapi makofi na wapi. Pembruka. Nikote hivi babe. Ya hivi. Ile ya mademi. Pepo akusikiza hivi tena sikia. Pepo na nikipata pesa. Usinyame. Pepo. You know what? Maybe I don't know. Maybe I don't know. Pepe! Sasa tumetoka wapi? Tumetoka kwa theater. Si mzee ulikuwa unacheza na theater. Pepe. Pepe ulikuwa yuko na shida. Yeah, kali. Sasa Pepe sicho kwa Pepi itaanza nini? Suwaje? Ngoje hiyo imekuja. Pepi imekuja. Suruke tu. Kumbia huu kwa na maoma. Suruke ni kuambie. Tiruki. Kama uruki ana. Usiniite. Pepi ni? Kwa vio taigena. Na vio taigera kile watu. Ah, kwa sasa kama ujui kusoma si unaacha basi. Nataka kusoma hii maandishi kwa pepe. Soma basi haraka. Nimetoa dhati tiri. Dina. Dina ni nini? Usami hizo. Give a packet before use. Tell some people what would you? I want to talk about what you go on. You go be on a song. Anna. Gani. Sini na somo. Be. Uko ni be. A few things. Okay, seven. Aki pepe si. Nilikwambia uruke udaki kusikia. Si uruke na zake kukonfirm. Si uruke kwanza. Kukonfirm. Kukonfirm wacha. Pepe kitu ni? Hidyo. Pepe ni wani. Si utasa pepe huku sama. Ate liona basi. Kandi. Kandi. Kuna fiyede imefika 10. Na ujatoa. Kitambo niliomba. Ona. Tulikuwa saima milionea. Ona imeenda. Sasa na ukipata ni moja. Ona pepe. Ona. Moja sijaona pepe. Uwe ni muongo. Mimi malakitani. Pepe! Pepe! Hapa nilikuambia uruku ukakataa pepe. Pepe. Pepe ni ya pepe. Sasa si nipiri. Kitu unataka kukonifanya. Hapana, si nipiri. Wewe utaki kuweka sherehe hapa mwenye yako. Pi. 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 Sasa tuniongeleshe. Sikibe. Nilikwambia uruku ukakata. Sulese kwanza. Nimesikia basi. Acha nipige wewe mtisi. Sasa hindi unanyabia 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 Mimi sa hindi teka Mungu karangia ele Mirete mungu Sikia kwa Sasa nilikuambia si nilikuambia uruku kaka. Si uruku hati zai Sikia mungu tichimpa Sikia kwanza
Alafu upate ni minyo. Ukipata ni malaria. Shida yangu kuzaa mayai, ukipata ni malaria. Hii kitu hizi chora ndani. Thank you God. Sasa unaomba Mungu hadi minyo. Lakini ni nyamalia. Sasa una ni nyamalia bebe. Si unaona? Full hemogram. Ana. Ana full hemogram. Si unaangalia hapa kwanza. Ana full hemogram. Ana full hemogram. Full hemogram. I love you. Yeah.